zile ambazo zinaonyesha kwamba ardhi ni nyeri. Unazo hizo karatasi. Lakini sina mwenzie. Tena ukafanya bidii pia tukapata karatasi ya kurithi. Ya kurithi hii shamba. Mzee amekufa lakini je mmerithi? Kwa mzee amekufa lakini shamba mnayo nyinyi watoto? Ile kule sasa. Yeye ipata kwa nini mimi? Ile shamba ile. Hiyo karatasi pia tunayo. Unakuwa nayo. Ya urithi. Ndiyo hiyo ambayo ina iko kwenye file sasa watu wamechukua yote ya kama ninavyosema. Siwezi kutoa karatasi. Sitoa nafanya photocopy kwa baa. Sasa tuseme ni wakati gani mmeshughulikia hili shamba mpaka mkaamua mkachoka mkasema sasa acha ikae. Mlichoka lini sasa? Ni muda mrefu. Ni muda kidogo. Hata miaka kama 8. Sasa tusikia bwana. Bali tukae. Mungu atalipa. Hakuna la kufanya tena. Mmechoka na pesa hatuna. Ukitaka wakili simu pesa. Mwambie atakusaidia lakini kwa mwanzo onyesheni kama shilingi 20,000 ama 15,000. Hauna. Utafanya nini? Utaka. Na wale mawakili ambao wamewafanyia kesi mmewachangia pesa mkawapatia? Bana wengine tuna pesa ama wengine hatuna. Na ufanya guarantee kwa bwana fanya hivi alafu nao utapata hivi. Ama sio? Maana sina kitu acha lakini na mali yangu ni ile iliyochukuliwa. Sasa nasema kwamba ukifanya hivi alafu nao utapata hivi. Na je mlipata nafasi pengine ya kuzungumza na yule ambaye unasema ni mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Njenga huyo Karume? Njenga sisi tumpata. Njenga tulikuwa siku moja. Kumbe akaribu atakufa. Tumeenda mpaka hotelini. Tukamueleza kana basi hebu subiri ni kidogo. Nenda kidogo huku nyumbani alikuwa kujalivu hapa. Sasa alipokuwa ndio alivu arudi akurudi kama kapata maradhi akawa aenda hospitalini siku hapo rudi. Ndio siku nilimuuliza siku moja tu. Ndio ni mwana Njenga sikio mimi. Sema nisigirini kitoka huko kija mazungumzani. Na wale wawakilishi wa serikali ambao walikuwa wanafanya walikuwa nawaambia muondoke na.